check, 1, 2. Mweka wimbo ya nyumbani. Check, 1, 2. Leta mbele Morris. Bado Morris. Morris, bado leta mbele. Fungua njia wewe. Traffic,
Nana naunga mkono hayo. Na mnajua miaka hii yote sisi tumekuwa na tumekuwa watu wa baba. Hii miaka yote amesimama kura lakini wanamuibia kura. Wakati huu tuko chonjo. Tuko nini? Naomba wale wako hapa wote tuunge mkono ba mnataka baba ongee. Muko tayari haya karibu. Abandu wa nyumbani mrembe. Mrembe handi. Mwini moyo. Asante ni sana. Tumerudi. Tumerudi ingo. Sio. Nilisifiezi kwenye mahali. Sipapa hii kutukini mara kwa mara. Sio. Leo niliamwani nitakuja hapa Kakamega. Kitu ambaye mezuwea sisi ni mambo ya COVID. COVID yomeko vikwazo mingi sana. Ni sababu niliona mimi nimekawia kukuja. Lakini yata hii COVID, tutaishinda. Si tutaishinda? Ili nitembelea mimi, ilikuja nyumbani kwangu. Akataa kunichukua. Nikamuuliza yeye, wewe ni nani bin nani? Nikamfukuza yeye kama shetani, sio? Sio? Kwa mimi nataka watu wetu leo tuungane pamoja. Nina hakika ya kwamba tutashinda. Sio? Nyote mnijua yale ambayo yalifanyika. Si mnijua yale yalifanyika? Sio? Lakini kinacho mwanzo sharti kiwe na nini? Sharti kiwe na mwisho, sio? Hiyo ndiyo sababu mimi nilisema. Nilimwambia Uhuru tulipokuwa tunaongana na yeye. Nikamwambia yeye si lazima Raila awe rais ya Kenya. Kitu muhimu zaidi ni Kenya. Kenya inashinda wewe inashinda Raila. Yale mimi nataka ni kwa kizazi hii na ile ambayo inakuja. Wawe na haki. Wakati ifike
Wakenya waende kwa debe, wapige kura, ni itangaziwe sawa sawa. Sawa sawa? Pili tukasema tunataka tuunganishe makabila yote ya Kenya. Pali ambayo kila Mkenya ni Mkenya. Hakuna Mkenya number 1, number 2, number 3, number 4. Sawa? Mtoto akienda kutafuta kazi, jina yake isitumiwe kumbago huyu. Sawa sawa? Awe ni Mkenya, kila Mkenya ni Mkenya, sio? Na tufungue uchumi. Watoto wetu wote wapate elimu sawa sawa na wapate kazi. Wamama wetu wote waweze kufanya kazi wa maana. Sawa sawa? Wamama wetu wakutambue vile vile kama viongozi. Sawa sawa? Tuwache ubaguzi ya kijinsia, ubaguzi ya kikabila, ubaguzi ya rangi. Sawa sawa? Hiyo ndio Kenya tunataka. Hiyo ndio Kenya Raila Odinga anataka kujenga. Pale ambaye hakuna maskini, hakuna maskini, hakuna mfukara, hakuna hoehae. Kila Mkenya anapata chakula ya kutosha. Kila mtoto ambaye amezaliwa hapa kwetu anapata fursa ya kupata elimu kuanzia nursery mpaka sekondari. Mpaka chuo kikuu, sawa sawa? Kila Mkenya kama ni mgonjwa anapata matibabu. Sio lazima mpaka changiwe pesa arambe ndio apate matibabu. Unakuta mahali lingine maiti imeshikwa kwa hospitali. Hata mpaka pesa tolewe ndio waache maiti. Si ni aibu hiyo? Si ni aibu hiyo? Watu wameifiwa tena maiti imechukuliwa imewekwa pande ile kama rufaa. Hatutaki Kenya kama hiyo. Tunataka kila Mkenya kama ni mgonjwa, ana pesa, hana pesa, anapata matibabu ya kutosha. Sawa? Na wakulima wetu wanapata haki yao. Sawa sawa? Hapa mnajua wakulima wa miwa hapa. Hapa Mumias inalala. Sinalala? Juzi tumeweka uparanya kama mwenyekiti wa tume kuangalia mambo ya sukari. Ametoa ripoti ya kutekelezwa. Sasa ile serikali inataka kutekeleza, wakapata mfadhili ambaye amekuja hapa kumumeza kuleta investment. Hapa hapa ujumbe wenu nakwenda kwa bunge kusimamisha hiyo. Maana yake amepewa rushwa. Amepewa rushwa na watu wengine. Sawa sawa? Anasema tio ndendaka kujua hiyo kandarasi ipewa na mna gani nini nini takataka. Takataka. Haya yote ni porojo. Kusema tio mimi nafunga mkoa wa magharibi. Ati baba siingie mkoa wa magharibi. Yeye ni nani? Anaweza kunizuia? Naweza kuzilima nisikuje Kakamega? Eh? Mimi nikija hapa narudi nyumbani. Si mimi narudi nyumbani? Kuna mtu anaanza kunizuia kwenda nyumbani? Mimi ni kijana wa Ingo. Si mnajua namna hiyo? Nataka tushikane pamoja, tuende sasa mara hii. Tuende mara hii. Manake upande mwingine kulikuwa na wengine walikuwa wanatubagua. Sasa wale wote wanakuja. Wote wanakuja. Hii ni kama ile mto Nile imetoka Jinja inaelekea Mediterranean. Hakuna chochote naweza kuizuia. Tutafika, tutafika. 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 Mimi nina hakika nguvu yenu mkishikane pamoja. Mimi nina hakika tutafika. Sawa sawa? Nitatangaza hivi karibuni tu. Mimi nikiona kama nyinyi mnakubali nitaangalia sasa. Mnakubali? Nataka niendelee. Aendelea siendelee? Aendelea siendelee? Ungepo nasema aendelee nione kwa mkono. Mimi nimeona.
Si mimi nimeona. Eh, kuna wale wengine wanakuja na mambo domo kaya. Ati sisi tunataka sisi kutoka chini kwenda juu sisi nini? Shuu nini tutoke chini aende juu? Sisi tunasema tunataka ili uchumi mbaya itauzisha watu wote. Na mimi nasema inawezekana. Si inawezekana? Nikisema mnasema inawezekana, sawa? Amani. Amani. Umoja. Umoja. Uchumi bora. Uchumi bora. Ukombozi. Unawezekana. Ukombozi. Unawezekana. Asante sana. Haya. Niko pale pale kuna wajumbe chungu nzima niko naye hapa niko hapa na gavana kutoka Kisii gavana wa Kisii mheshimiwa James Ongwae simuna muona huyo kijana yako naye hapo ni Junet Mohamed tunajua Junet pale kuna mama Msurube na mama Shionga na huko nyuma huko tuko na kale wa Misi tuko na kijana yenu Edwin Sifuna tuko pale ile vile vile na mheshimiwa Osotsi na tuko pale na mama Elsie Mohanda wajumbe wengine wako ugabara wajumbe chungu mzima ambayo amepiga hapa wingo siku ya leo. Sawa sawa? Asante sana. Tunaanza kutoka. Unajua kutamba wili? Tanda wili. Tanda wili. Tanda wili. Alisema yeye alisema yeye si mnyama na yeye si ndege. Yeye ni nani? Nani huyo? Nani huyo? Mmeshindwa. Umesemaje? Umepata pingani. Semaje? Nani huyo? Popo. Unajua popo? Unajua yeye mpopo? Ambaye anapaa. Sikieni. Popo alikuwa na ulagai wanyama na ndege. Akienda kwa ndege anaambia mimi ni moja yenu. Hamuoni mimi niko na mabawa? Na mimi napaa angani. Anakaribishwa, anapewa chakula. Akienda kwa wanyama anasema mimi ni moja yenu. Hamuoni mimi niko na meno? Mimi niko na sikio. Kama yeye anakaribishwa, anapewa chakula. Lakini mwishowe wanyama na ndege walikutana. Wakaangamua ile mambo yake, janja yake. Wakasema bwana wewe si mnyama, wewe si ndege. Unajua mambo yako, sio? Sio. Si unajua huyo popo sasa hapa? Si unamjua? Si unamjua? Mimi ni hii. Mimi ni hii. Mimi ni mfukara. Mimi ni maskini kama wewe. Mimi nafuga kuku. Kwa nini wengine ako na mashamba makubwa? Maelfu na maelfu maeka. Si unaona ako na ile helicopter si ngapi? Si unaona anasema pande hii mimi ni maskini. Pande hile ngini yako kwa watajiri. Zini hiyo. Sasa, mwambia huyo ni eni ndumakwili. Unajua ndumakwili? Ile mnyama ambayo inaonekana kama nyoka. Sa hile kuku ikimeza anatembea ndani ya tumbo ya kuku, anatoka hapa. Kuku akiangalia namna hii anaona wengine hapa. Anameza tena.
tena anatoka. Eh, leo chakula yuko mingi na mna gani. Kwa hiyo kama ni hiyo ndio makwili peke yake hiyo. Asante sana.